ميدانهای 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 munaunga mkono azimio bei ya unga urudi chini mafuta urudi chini school fees urudi chini sukari urudi chini wakati munaunga mkono niani mkono hapa tuko hapa na Kalonzo Musyoka Martha Karua Eugene Wamalwa wanaazimio yote wako hapa Wajakoya Oparanya Kioni tuendelee wangapi wanaunga mkono niani mkono niko njaa siwezi karanga uwe hai niko njaa siwezi karanga uwe hai. Sitasimama maisha ya kitawala. Usisahau binafsi ukabila, tutunza sura.